And I want to promise you, the people of Samburu, kila mwaka, Mungu atatujalia, tuungane hivyo hivyo hapa kwetu. Na pia nimeona watu wetu ukulaji hapa. Mimi nimeomba Lekereni, tutafute siku moja pia county ambayo tunaizaita prayer breakfast. Tunataka maombi sana. So watu wetu ya ukulaji, mpange, so that once a year, the county is a sponsor. Maombi tu ya breakfast. Ndiyota Mungu watujalie amani na tunu. So, nimepaya Lekereni hiyo kazi. Wewe panga. Kwa, in a very special way. Mimi nataka tupigia Lekumo Mtare makofi. Uyu, ule mweshimua ametushale. Sigi mtaanza kucheza nini. Because kukula kitu lajua kucheza. Lakini, avyoi, you challenge all of us. I think, hilo mwakuja kukula na matimu zetu hapa, Mungu wakubaliki. I want to thank Department of Sports. Ile kazi mmefanya, makofi kwa Department of Sports. Kuna watu wanaitwa Samburu Sports Council. Hii watu ni watu wa maana hii dunia. Mungu awabariki, makofi kwa. All the teams yenye participate, mimi naiomba makofi kwa. Amekaa mzuri na mzuri. I want to also, tafadhali, nilikuwa nataka kuwaelewesha kitu moja. Hii governance cup, sio governance cup peke yake, imeshikana na MCA cups. Kwa serikali ya county, ile games mnacheza MCA, ndio hii governance cup. Hii governance cup ni climax.